Sam, hivi kidogo. Sam, kidogo, kuja nyuma. Na uchunge shimo, umambua kuna shimo. Kuna nyumba imeanguka. Anakaa na hii. Hiyo imeanguka. Hata hizi nani atakuja mpira hapa? Haina shida lakini. Tiba tufuta kuangalia. Unajua watu wake. Kwa jina. Na kuharibia.
Kisam, kuja, record na hiyo samu kikuja. Beba. Hacha tuongoje hapo. Ichile ni soko vipi? Itakuwa kidogo. Itakuwa size kidogo. Wacha tu ndasikia kitu ulikona video. Opiko na video nataka.